Haya, utasikia na kulielewa vizuri. Sasa nikiwa namalizia kabisa hii tumsaidie mtu ambaye analisoma okay, kwa haraka. Kwa haraka sana. Tukishamalizia hapa. Nawezaje kuichomoa hekima ya Mungu kwenye neno lake? Yako mambo matatu ambayo niliyazungumzia kwenye hichi kitabu. Sasa nitamaliza nayo hapa. Nawezaje kuchomoa neno la Mungu? Amini hekima ya Mungu katika neno lake. Neno la Mungu limezungumza mambo mengi na ni hekima ya kutosha sana. Inatakiwa niongoze kila siku za maisha yangu. Nawezaje kuchomoa hiyo hekima? Kuna mambo matatu ya msingi sana. Kwanza natakiwa kujifunza neno la Mungu. Kwanza ni kujifunza. Kujifunza neno la Mungu. Kujifunza ni zaidi ya kusoma tu kwa kawaida. Yeah. Tumekuwa na tabia ya kuto, nampenda sana Apostle Shemeji, huwa anasisitiza sana juu ya usomaji wa neno na uandikaji wa kile ambacho anajifunza. Anajifunza, yes. Anadiscourage sana, mimi wananiscourage sana. Mtu ambaye anakuja kanisani na notebook, kazi yake ni kuandika tu maandiko. Umesema Luka, anaandika Luka afu anatulia. Matayo anatulia. No, ile ita kusaidia. Hapati chochote. Andika zile point ambazo zinazungumzwa pale. Pata muda wa kuzipitia zile point. Inastaajabisha eti kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 11 wa Beroya wanakaa kumpima Paulo, kupima ujumbe Paulo aliyohubiri. Anasema alihubiri Paulo na Sila alihubiri, alafu wao wakakaa na maandiko kuangalia kama alichokihubiri Paulo kinaendana na maandiko. Na poa naye pimwa ni mwanatheolojia. Yes. Anasema nilijifunza sheria chini ya Gamaliel. Anaelezea experience ya wokovu wake. Mwanatheolojia ambaye amefanya kazi kubwa za Afrika, kuna watu wanapima ujumbe. Mbona dharau? Lakini sio dharau. Yes, actually that is namna ambayo Mkristo anatakiwa. Yes. Sisi tumekuwa tukichagua as long as hichi kinafundishwa na mchungaji naye mpenda ni sahihi. Tumekuwa tukitumia mahubiri ya wachungaji tunaowapenda kupima mahubiri ya wachungaji ambao watu wengine. Yeah, not neno la Mungu. Sio neno la Mungu. Kwa kama Pastor Samu akukizungumza amekuja kuzungumza kwa Kabalo, sio neno, sio. Kama baba akizungumza, babangu akiroho akizungumza, sio neno. We are limiting ourselves. Tunajilimit sana. Na ndio hatuwezi tukatembea kwenye ile level ya neno kabisa, hatuwezi tukatembea. Sasa lazima hii kujifunza hii ni systematically. Usiende mezani ukasema okay leo Luka, leo nitasoma Luka. Yaani tunataka kusoma Biblia okay leo nafunua. Leo Isaya. Vingi sasa hivi naona mpaka summary ya mistari pendwa. Ukiwa unapitia hiki soma hiki. Ukiwa unapitia hiki read the whole Bible my friend. Soma hiki kitu. Understand it. Soma Biblia. Tena nimetoa mfano nilisema hiki kitu. Nimeashumu kama ni Biblia. Usije kusema nafanya hiyo ibada ya Biblia. No. Soma Biblia wewe. The word of God. Roho Mtakatifu unapokuja kwenye situations ambazo ni halisi, huwa anachomoa neno lolote ndani yako. Nilio ndani yako. God operates kwenye area amba namna unavyomuelewa ndivyo ata operate hivyo hivyo. Amezungumza kwamba angalia katika Ibrania tukio tumalizia mbele tumekimbia. Anasema tuna maneno mengi ya kuzungumza kuhusu Kristo lakini kinachotulimit ni nini? Ni uchanga wenu. Yeah. Uchanga wako unaweza kulimit mafunuo ya Mungu. Yeah. Sura ya 16 ya Yohana inazungumza vizuri. Mstari wa 12. Yesu anasema na mambo mengi ya kuambia lakini hamna uwezo wa kuyastahimili. Atakuja Roho Mtakatifu atawafunulia lakini too bad pamoja na kwamba tunaye Roho Mtakatifu kuna watu bado hawayastahimili. Kuna one time tulikuwa na Patrick Sewia. Alizungumza hivi. My friend. Anasema nina mtoto mdogo pale nyumbani yuko darasa level ya chini. Kwa hiyo nikitaka kuzungumza naye about school nitaishia kwenye ABCD. Yeah. 1-2 mpaka 10. But that doesn't justify my level of understanding. Yeah, yeah, nikimpa pi d square over 4, hawezi akanielewa. The same applies to what God does. Anajifunua kwako kulingana na kiwango cha uelewa. Yes. Hawezi akafanya zaidi unavyomuelewa. The more you understand God, the more he reveals himself to you. Kuna viwango hauwezi kutembea mpaka uelewa wako kwa neno la Mungu uende kwenye next level. My God. Bila hivyo utembei kwenye viwango vingi za utembei. Kwa lazima tujifunze neno la Mungu. Hauwezi kuchomoa hekima ya Mungu kwenye neno lake kama haujifunzi. Na Roho Mtakatifu sio mbadala wa kujifunza kwako. Ngoja tumuone Roho Mtakatifu kama mbadala wa kuomba, mbadala wa kujifunza. As long as ni Roho Mtakatifu atanifunulia yote. Jana juzi nilipost clip hapo siku kadhaa zilizopita kwamba kuwa na Roho Mtakatifu sio sababu ya kutokujifunza kwa watu ambao Mungu amewafuta kufundisha. Exactly. Lazima ujifunze kwa sababu kuwa na Roho Mtakatifu sio mbadala, sio excuse ya kujifunza. Kwa lazima ujifunze. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo litakuwezesha kuchomoa hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu, yes. Ni uwezo wa kulitafakari neno la Mungu. Okay. Apart from just reading it.